Mwenda alienda missing immediately, tulienda kwa DCI. We were referred to the office of the criminal investigating officer ambaye alikuwa anaitwa Mr. Nyakwaka. DCI Nairobi area, director of criminal investigation Nairobi area. Na wakati tulienda huko nilimuuliza kwa nini Mwenda alipotea leo na the following day on Sunday gari ile alikuwa anatumia ikawa imeachiliwa kwa Sonja ambaye anafanya kazi na prisons hapo Rangata. Nikawauliza simufanye investigation mjue ni nini. Walikuwa naangaliana kwa ofisi. Hakuna hata mmoja, hata huyo mangi nilimpigia simu, nikwata na namba yake. Nikamuuliza kwa nini ulienda ukapatiwa gari ambayo iko na missing person. Sasa kaniambia yeye alienda na akapatiwa gari yake, sasa niulize the higher authorities ndio wanajua. Nikamwambia then you are the one who handed over my son to the intelligent men. Tumeomba raisi, Mungu akatupatia raisi, muombaji, anapenda Yesu na makamu wake. Tunamuomba atuletee mtoto wetu Mwenda. Sisi tuko na usuni tumekaa, tulikuwa na Mwenda tunakaa vizuri, Mwenda ni mtu mzuri, anakaa na watu kwa kijiji, anakaa na watu wote, anapenda watu. Tunaomba tu utuletee Mwenda na akikuja tutashukuru jina la Yesu. My son is missing for 15 months and 18 days now. Today by today. Nimeenda kwa inspector general ambaye ameresign. Mpaka sasa hakuna mtu amenitika. Hata mumeru huyu kenoti aliresign juzi. Tumeenda huko. My son huyu ameketi hapa ndiye alitembea na miguu. Up to now, I don't use my phones. Each and every person that I can talk to, that guy will be tracked. I've gone for DNA tests like 7 times. No positive results about my bro. Of which comes to a summary that gives us a lot of faith and hope that my brother is very much alive.